end. Wame nyamaza. Bonya ni mama county na lazima ataheshimiwa. Hiyo tuache biashara. Mtu yote au ni wabunge lazima waheshimiwe. Na ndio temba tebe bantu amini. Ha machoge. Waingue abantu bawo aka amaliyogi. Mate balenge retinga kwanza nje tebu bazi. Nje no machoge. Buna enye gitari na abeka milioni 80 ga enye gitari ya Bosongo na enye gitari ya nemi ekubwati une yogembu ogembu enye gitari te yogembu na abeke chile esa tuaga achi enye gitari mbube nkoret umeshumua alfa. I want to plead with you my brother, you remember the president promising kwamba if I put 200 million he'll give me 100 million na akasema ufuatilie mimi nitafanya kazi yangu ya milioni 200 na nyinyi kama serikali I hope amtuambie uongo mtatupea hiyo milioni 100 tumalizie hospitali. Ege tokende mheshimiwa paradiso congregation kwa sababu chipa arachi nyingi che municipality kumbuwe ya usugu mirama ganae municipality sana mpake bodi ya liya kwa nuga okorega asia ngonga atena umweshmiwa kende nke inga toko kuangana tika tuangane singa nchama gendronta kita toko gemu umweshmiwa paradiso chipa araiko mmenye echecha ringe municipality noma ya tinga chinde charosi echinde nchikendra ogembo mere gwende kogonye tonye tonye kwenye ori county ebe edu kuota ye county haba ntua mindu chibasari mwa saini chiform chinyinge chiform elf ustini wiki haba ntua nemba gende to chirige richia form 2 form 3 na form 4 form 1 tuatebe wikomo e wikomo tienyo yotitari kemera ongevere kochi form ngoja chile asichi ward offices abana ba form 1 baigwe e wiki egoja ende tembo ya barishimiwa na abaru waga iga mwole karibu mwenzi vocational training centers chions mkwena natura abana ba kukenda chipo itekiniki chetu igo na barubu ba apply e basari chipo ya sechinchi ya lengoro umuchandomu wa mnumuru chichisege ichi nyinge de senge njunate nini liyo buhi biyo wa nini kwa nge Bosongo ga enya gitari ya ito Bosongo ga higa konyora ni gabana iku kwa maliogo ganya lakini lero tindi kwa kwa maliogo eba kwa higo kwa maliogo kia raba ingo sangere milio ni arbaena saba chio meti nye tatu lakini kwa higa eto kwa sangere milio ni miambiri echichira nire sebasari mpeke tente vega mwaigo mwishmuwe ni wako voli goro ya mwarembe mwuntu tayo anjito mwalimbe mnanji lakini nda ya tukuvoli nga ki ayo mwishmuwa kiara ni mwole ya serekali laki voli ya serekali te tumia haba jumbe kere kiri mwujumbe na wate gasi yae ayo tuwavele na ayo bungi etami ntangani no etami ya kabiru na umwa ya tinga ki egasi yomu jumbe nereli egasi yomu MC nereli gasi yomu gavana nere tutige fujo ama antukuna vona matanga ega ama anginambali ega vali mulitu ama anginambali ama antumbali vale malete wakwele mbali maiga ama antumba koleta fujo asa matanga ya vandu okuna kubo sabakwani nuchobe nga nae serikali ya nene lasima tukukani